watu wa kitendawili tuliwaambia msiturudishe kwa vita. Hata wakati mnapanga hiyo nyumba yenu ya court, pangeni kwa njia inayofaa. Nilimwambia wetangu la juzi, kama wamekukataza kulaunch kitu yako Kakamega, sikuje hapa iteni useme mambo yako uende. Kwani utanyang'anya nani kura? Sikura nyinyi mnapiga hapa namna gani? Na kwa nini mtu anakataza uwanja ya kuongea jameni, kuongea tu kwa uwanja? We have told our court brothers, follow our example as Jubilee of uniting everybody. Sit down in your family and agree. Sisi tushakubaliana tuko na presidential candidate ya 2017 ni Uhuru Kenyatta. In fact tumefanya hata vizuri, tuko na presidential candidate ya 2022. Watu wa court I cannot even agree ya 2017. Sisi tushapanga mpaka 2022. Hii watu na mlagari jamani.